sini nyajima ina nadama? Bimi nimeokoka Yesu ni Bwana. Najua nini Yesu alirudiani? Kwa heshima kubwa James Ole Kiyiapi. Narage anashangani huyo professor James Ole Kiyiapi ambaye amekuja kwa kutu pamoja nasi. Pamoja na Sidi Mtago. Ndarage na nebo Sidi Mtago. Pamoja pia na Ole Timpaine ambaye thank you very much. Ashore. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Asema Mungu awabariki. Ajira na kwa nyanda yangu. Hallelujah. Naam. Ningependa twende tu maana nina madakika chache. Ayini ngore na roho lenga mungu. Hivyo ibada ni kama ya kawaida. Na ibada ke. Hallelujah. Amen. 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 So ningependa twende. Ajira na yeye. Ningependa nihubiri juu ya Jubilee. Ayina lai maki olari. Unakuta kwamba kanisa inatumika tu kama voting machine. Mira unaona hapo? Asubuhi hii tuliambiwa kuna shida huko ya insecurity huko Samburu na hata maskari wakauawa. If the security officers of the government of Kenya are not safe, how can the ordinary Kenyans be safe? These things are very serious. And every morning when you wake up, our national newspapers are only talking about an alliance. An alliance of going to heaven or going to hell. Na kuna shida ndani ya inji. Lakini ile wanasugumuzia tu, fulani, anashikana na fulani, alafu kesho kutwa, wanafunja hiyo, wanasema leo ni fulani, wako na fulani. Ni nini wanataka hawa, wale wanaungana kila wakati. Ni nini, what is it they want? Kama unataka kusimama ukue rais, si usimame tu. Tukujue wewe ni nani, wewe ni fulani umesimama. Kwa nini hii maneno msukosuko ya kusema leo tumeungana na fulani, tukafunja hiyo, kesho yake mimi na fulani, tukafunja hiyo, kesho kutwa fulani na fulani.